ujumbe, na kwamba nitasimama mbele yenu. Nami hakika siku ya leo nimepitia majaribu. Amina. Amen. Nimepitia majaribu nikaa nimebana huko siezi. Kifua kimebana. Nika kama ni pale siku yote mpaka asubuhi, hata sijaenda kazi. Nimekaa kwa nyumba. Nikiwa hali mbaya sana, nikafikia kwa mtumishi na baadhi ya wengine pia nikawapigia. Lakini hata hivyo tumeomba na wao. Na yote hayo nashukuru kama sauti inaweza toka. Nasema ni Yesu Kristo. Acheni tukaombe ili kwa ajili ya neno. Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa wakati sana majira hayo zako, nikisema ni asante. Asante Kristo. Na ni kwa jina lako Yesu tunaomba na hata kwa amina. Twende katika kitabu cha Mithali. Mithali kifungu chake cha 10 mstari wake wa 19. Ujumbe wetu wa leo ni kuwa na maneno kiasi kama wamama. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Amina. Nimesema neno letu la leo kichwa chake ni kwamba tuwe na maneno kiasi. Amina. Maana wamama tumekuwa na maneno mengi kusema kweli. Uwezo mimi tu neno moja kama mama ya kuongea 10. Na kama mteule uliyeteuliwa na Kristo, lazima uwe na maneno kiasi. Tusiwe na maneno mengi yasiyokuwa na faida. Kuwa na maneno kiasi yenye kufariji mtu ama yenye kujenga mtu. Ukiwa hivyo kama mama, hakika nyumba yako itasimama. Amina. Biblia inasema kwamba hapa katika kitabu cha Mithali 10 mstari wake wa 19. Hakika katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu. Kwa hivyo mama, ukiwa ni mtu wa mtiririko wa maneno mengi, kwengine utajiharibia mwenyewe. Utaenda ukaseme mengi mahali, kumbe yale mengi uliyosema watu watashika lile moja la uovu ulilolitamka. Amina. Kwa hivyo kama mama, lazima mwenendo wako ukatembee kama mama. Ujue mimi ni mama na tena nimeteuliwa na damu ya Yesu Kristo. Amina. Amina. Na kama umeteuliwa na damu ya Yesu Kristo, unaenenda ukiongozwa na Roho. Mama anayeongozwa na Roho hawi na maneno mengi. Amina. Kama vile tunavyokuwa tupige mswaki, unaweza piga mswaki hata kwa maneno. Amina. Ukanuka kinywa kizuri. Na kama unanuka kinywa kizuri, sasa maneno yako yatatoka mazuri. Amina. Kwa hivyo lazima uongozwe na Roho kama mama. Usiwe na mtu wa maneno mengi ambayo hayana faida. Kuwa na maneno machache ya kumpendeza Kristo na hata jirani na hata mume wako aliye karibu nawe. Amina. Na ukiwa mama ukiongozwa hali ile, hakika nyumba zetu zitapona. Hakika nyumba zetu zitakuwa na amani kwa sababu umekuwa na maneno machache. Amina. Amina. Tukiendelea na maandiko. Bali yeye auziaye midomo yake hufanya akili. Amina. Amina. Yule anayezuia mdomo wake, Biblia inasema kwamba anafanya kuwa akili. Amina. Kwa hivyo ukitaka uitwe mke mwema ama ukitaka uitwe mke bora, lazima uwe unatumia akili. Amina. Amina. Unajua sasa mambo ni mengi. Unaweza kuwa umekaa tu mwenyewe na tafakari. Kukaja mtu akakuuliza mambo ya kwako nyumbani. Na wewe kwa sababu mwingi wa maneno ukasema yote. Pako kajisahau kaingia na vitu kabisa ukamwanga mjana. Hiyo utakuwa umejisahau kama mama. Lakini straightforward, yule mtu aliyokuuliza jambo ni kwamba mbona mwenzangu unafanya hivi? Simama na ile topic ambayo yeye amekuja nayo na umgalie umzuie pale pale anapoingilia. Amina. Amina. Na ukiwa mtu wa kuzuia kama mama, wewe mdomo wako hautavuja. Hakika mdomo wako hautavuja. Utakaa kwa nyumba yako kama pazia. Amina. Unajua mama hataki kwa nyumba kwa nini? Kwa sababu anafananishwa kama pazia. Mgeni yote akija paka muone mama. Mzee hayuko kwa kazi, mwenye yuko ni mama. Mama anaongea naye. Sasa wewe pazia, kama mgeni akija unajifungua paka bedroom. Itakuwaje pazia hiyo? Inamwelekea kweli?
Kwa hivyo kama mama lazima uwe na busara na nyumba yako. Mgeni akija enuka kwa kiti. Wajua wengine ukigonga tu ingia ndani, wanywaje yukoje? Kuna mama mwingine nilipewa tu pasipo kujua. Kwa sababu alikuwa amezoea wanawake akiamka amshughulikia asubuhi, anaamka na kuvaa nguo na kurudisha mlango na kwenda. Amina. Amina. Kumbe jirani yake amekula time mpaka amejua huyu mama, kumbe mzee akitoka mlango haufungwi. Naye alivyotoka mzee wake, naye akasukuma mlango akaingia kalala naye, akijua ni mzee tena amerudi amekosa kibarua. Itapopata fahamu ni jirani ndiye amefanya vile vitu. Utajuaje? Kwa hivyo hata kama humpikii chai mume wako, amka ufunge mlango urudi kulala. Amina. Amina. Lakini mke mwema humpikia mzee wake chai na akajua shati ameifunga vipi vifungo. Na kola yake inaangalia. Unajua anashangaza mtu ameamka kwa mke wake kule inaangalia huko nyuma. Badala itani hivi. Kwa sababu gani? Mama hushughulika kwa kazi yake. Mzee anakuja na sabuni kipara kichwani. Sasa hizo zote ni sababu legevu wa mama. Hatumlaumu yule mzee wa watu. Tunalaumu mama kwa nyumba kwa nini ametoka na sabuni na wewe uko. Amina. Amina. Kwa hivyo lazima uwe mama mchangamfu, mama wa maneno kidogo. Amina. Na unapokuwa mama wa maneno kidogo, uwe pazia nyumbani kwako. Mtu akigonga, enuka. Nenda mlangoni, ukaangalie ni nani anaingia. Lakini sio yote akigonga, ingia, ingia. Wako jikoni, imagine. Ataingia, achukue vitu na atoke. Wajirani atajua mwenye nyumba yuko, kumbe hukuonana naye. Kwa sababu ya kutokuwa na akili. Lazima uwe na akili na maneno kiasi, ndiposa uitwe mteule wa Kristo. Amina. Tuendelee katika Wakorintho wa kwanza. Kifungu chake cha 15 mstari wa 33. Nasema, msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Biblia inazidi kutuambia kwamba msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Amina. Hii mazungumzo mabaya ni yapi na haya yanaharibu tabia njema ni ipi? Amina. Mama wewe ulivyoleka haukuwa jinsi ulivyo. Amina. Amina. Ulikuwa ni mtu wa kutii, ulikuwa ni mtu wa kusikiliza. Kila mtu atakayeongea kwako ni ana hekima ndani yako, mnaongea vizuri. Mnakuwa ni watu wa kusikilizana. Lakini baada ya siku kidogo tu umeanza kubadilishwa heshima yako kwa sababu ya majirani. Amina. Umeanza kubadilishwa kwa sababu ya watu. Wengine wanabadilika wakati wakishazaa. Mke wakati kule hujazaa ulikuwa na tii. Unakimbia mbio. Tia maji kwa beseni, unampelekea mzee. Unampangusia viatu. Hivi nyumba yafagiliwa ni safi. Lakini ugonjwa uliingia wakati mimi nimeingia. Oh, mimi si Yesu. Sasa leo huwezi mzee akusaidia akifikiri ulivyozito. Kumbe angejua ni rungu anatanipa nalo na akiingiliana ndio kazi atakayokuwa akifanya hajui. Mimi nasema mke wangu anachoka cha msaidie kwa sababu ana upendo. Lakini ulivyozaa mpaka leo hadi nile ile haujabadilika chochote. Ukipata jambo, ni mtoto alikuwa ananisumbua. Sasa mtoto mmemfanya kikwazo kati ya mapenzi yenu. Mtoto sio kikwazo bwana. Mtoto lazima awe baraka. Lakini ukifanya mtoto akiwa kikwazo kati ya mapenzi yenu, hakika nyumba unaivunja wewe mwenyewe na mikono yako. Amina. Amina. Kwa hivyo lazima uwe mtu wa kuwa na nira nzuri katika nyumba yako. Kuwa na mwelekeo mzuri katika nyumba yako. Lakini sio mtu wa kuegeza mambo. Kwa nini mtoto awe kikwazo? Wakati uko na nyumba sema mimi nikifungua tu, nitaiba kabisa. Nitafanya hivi na hivi kwa sababu leo uzito utatoka na wapi? Ukawa mama wa maneno mengi. Mungu anakusikiza toka kiti chake cha enzi. Sasa hivi umezaa wewe, hata ibada kwako ni pigo. Ukiamua kuna ibada afanye kujikokota. Ni Jumatano, yanafaa kujiplizo mwenyewe. Naitwa sipaendi. Huendi, na huendi kweli basi. Lakini wakati ule nilipokuwa na ujauzito watu hajalali hapa kanisani. Imagine watu wanasinzia hapa kanisani, watu wanafanya hivi, maombi hapa na pale. Sasa umejifungua, umekuwa sasa mzigo. Hutaki kukongamana na wenzako, hutaki kufuatana na wamama wenzako, hutaki kufuatana na wenzako kwa sababu unajiita special. Nakwambia my friend,
ungejua tu ujauzito na mwingine unakuja, usinge kwa Yesu hivi. Ungekaa na kutulia ndani mwa Kristo, ili hata lile linalokuja, ile pigo lingine lisio kama lile lingine. Amina. Amina. Unajua mwisho safari sio mtoto mmoja uliye naye, kuna wengi wanakuja. Na hao wengi wanakuja utawabeba vipi? Kama huyu mmoja tayari ulikuwa ukija ibada sana. Ulikuwa ukifanya mambo yako kwa uzuri, sio unafanya kwa ubaya. Mzee mwenyewe pia ndani ya nyumba analalamika, mpaka anatamani ile mke wangu asingezaa. Wewe niambie. Amekaa na jutia, kwa nini nikamtia mimba na kazaa? Heri angebaki jinsi alivyo ili tuishi na maisha yetu mazuri. Amina. Amina. Lazima uwe mama wa kutumia akili zako. Ujue sasa ni wakati gani na sasa inaelekea wapi. Lazima uwe mtu wa bidii bwana. Ukakamike kwa nyumba yako. Ujipangie kazi wewe mwenyewe. Amina. Amina. Maana umekuwa nyumba ya mtu. Na kama wewe ni nyumba, lazima ujue kujipangia kazi. Si mtu anakuja pale kwako akija nakutana na vyombo mlangoni. Tujiweje? Acha mzee kutoa sabuni. Acha kama kutoa sabuni, ni sababu tukaenda kwa kusubiri yake kando hapo chini ya mvungu basi. At least ile nyumba iwe na amani. Tunatafuta amani kama wamama. Amina. Mtoto asipokuwa kikwazo, nyumba yenu itakuwa na baraka. Wengine wachungaji wanasema, "Oh, mimi nimeoleka toka miaka mingapi mpaka saa hii sina chochote nimepata." Je, katika nyumba yenu mkiwa wawili kuna amani? Maana hamwezi funga kuku kama wao mnagombana ndani ya nyumba, kuku atanunuliwa na nani? Na nani atafagia mavi? Sitabidi kumchinje nyote. Wakati mnakosana mnachukua kuku na mchinje, story inaisha. Lakini wakati kutakuwa na amani, pale mposa Kristo anasema mahali penye amani, mimi naketi pale ili nianze msingi. Na Kristo akianza msingi wa nyumba yenu, pale hakika hata kama mnaishi namna gani, Yesu atawabadilisha. Isijalishi ni kingapi kitapita, isijalishi ni miaka mingapi itapita, lakini kama mama ukileta utulivu ndani ya nyumba yako, baraka mtazipata. Mtabarikiwa na watoto na mengine yote mjajalizi? Mtajaliziwa. Lakini je, kama mama umesimama pale gani? Je, kama mama unakaa vipi? Je, kama mama ni kitu gani umebeba? Usiongee kubeba makosa na madogo madogo. Hata mzee kukosea kuwa tu ukiona hili kitu, ameniudhi. Na namtaji jioni aje nianze kunena maneno mengi. Kunywa maji yabaki kwa mdomo tu. Kwa sababu hali akija salama basi utakuwa tayari mtifu. Lakini ukiachilia maneno mengi, jamani, maneno mengi hayajengi. Maneno mengi yanaangusha. Maneno mengi yanavunja kila kitu kinachopanga ndani yako. Mnabaki mkiwa jinsi mlivyo. Unang'ang'ana naye anang'ang'ana, lakini hakuna kitu cha maana. Kwa sababu na makosano hayaendi wakati hakuna pesa. Huwa paka mzao na vipeni kidogo. Sasa utakuwa na vipeni tu kama 5,000 basi. Mama ataanza, "Oh, huko nilinunulia dera." Dera ndio sababu sasa. Sasa huko nalilia dera, mzee anasema mimi nataka kununua mbuzi. Sasa dera na mbuzi zitapelekesha na hiyo mpaka hizo pesa zi? Hakuna kitu kitafanyika. Zikishaisha wanatulia kama wajinga. Utaona barabarani anashikana mikono. Wanafukuzana kama mbuzi. Yule mbele yule nyuma ameshikana mikono. Wakitoka hapo hakuna fanati. Wakirudi nyumbani wanapigana. Sasa ni maisha gani upigwe? Ni maisha gani ujipatie shida juu ya shida? Mke mpaka mkaa na amani. Mke mwema sasa tumeshikwa mikono barabarani bwana. Mke mwema huwa na amani. Tayari tukikuangalia tu kwa uso wako, tunajua huyu mtu anaishi nyumba na magari. Amina. Amina. Maneno yale wataalamu wanajua. Tukishakuona hivi PRS yako, tunajua huyu mama ni maisha gani anaishi na huyu anaishi vipi. Si lazima tukutangazie upendo ambao hauko. Mtashikana mkono na sasa unajua hali ni ile ile. Ni leo tu labda amenunua kitu fulani, lakini kesho utawaona. Hawataongea. Mwisho yanafichuka. Kwa hivyo ndoa lazima idumu. Na ndoa kudumu imejulishwa na mama. Amina. Amina. Maana mama ndio cheza pasi kubwa. Twende katika kitabu cha Mithali tena 12:23. 12:23 nasema, mwanadamu mwenye busara usikiri maarifa. Amina. Bali moyo wa mpumbavu utangaza upumbavu. Amina. Mwanadamu mwenye busara hustiri maarifa. Maarifa ni yale mambo ambayo mnayaongea kwa nyumba yenu. Mwanadamu mwenye busara ama mama mwenye busara hustamini maarifa.
maarifa. Si mwanangu amekwambia leo ah, mimi kesho nitakununulia gari, basi hiyo gari hujaliona mwanamke wewe. Umeenda kwa jirani ulikuwa ni suta. Simulini suta hivi. Ati mwanangu mimi naye nisubiri ni gari nikijaza. Umejaza ni gari. Wakilikosa suta ni suta mwenyewe. Kuzuia maneno yake ya siri. Hata udanganywe vipi? Ama hata ambiwe nini, wewe zuia mpaka niwe tuje tuone. Amina. Sisi mimba ni mwezi mmoja basi natuambia tayari na mimba. Na mimba utangazwa hivi sitafurahi niwe. Mimba haitangazwa kwa kusema bwana. Ile ni kitu inakuwa yenyewe hata sisi tukija tukiona habari. Pazuri bwana. Lakini sasa unajua ulifanya. Leo ni kubaya. Mimba ni mwezi mmoja ya nini? Unataka kufanya nani na ni kitu kinakuwa na sisi tutaona. Na kama tutaona na haja gani na haraka. Kuwa na busara. Kuwa na akili, kuwa na maarifa mema. Usiwe mtu akupayuka payuka kwa mambo yenu mnayopanga ya ndani. Hata dadako aje, hata mamako aje. Kuwa siri, ndio tukwambia mama ni pazia. Kuwa pazia na nyumba yako. Uizunguke wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe mwanamke wewe ndio unajua bwanangu ana pesa, wewe ndio unajua bwanangu leo ana pesa. Na kama siku akipata pesa bwanako, ndio siku wageni wanaingia. Sisi tutajuaje? Yaani mimi ndiye timuzia amepata pesa. Ndio nyumba imejaa watu wa kwenu kabisa. Watafurika. Mnakula mnakunywa tukumbe. Toa basi. Toa na basi mshamtu. Watu wana toa tu kwa sababu watu hakuna tafanyaje. Wanakula. Siku ile hakuna pesa wageni hawaji. Hawaji kabisa. Mpaka siku ile kuna vipeni ndio wanakuja. Ile kitu hani nini nasababisha? Watakusema ni Roho Mtakatifu anaonyesha. Hapo kuna roho hapo. Si ni wewe unakuja sasa. Na nyumba haifanani hivyo. Nyumba haitakiwi kuwa hivyo. Nyumba inabaki kwa nyumba na wapi wapazia pale. Hakuna mke mwema ni hata kama una pesa mume wako. Lakini jambo limekuja kujua ni jambo silo unamtetea bwanako. Hapo bwanangu ana kitu jamani. Bwanangu ni hivi na hivi jamani. Unakuwa kingo unamtetea. Lakini siku je mtu aulize jana kuna mzee aligonga mahali mlango, nimeambiwa ni hii. Kwani mwanangu yaja sangapi hapa? Ah, hata jana hakulala hapa. Sasa niona unampandia watu sasa kula fungo wao. Ndiye yeye ndiye yeye. Ukifika jioni ameuawa. Kumbe mtu wa watu siye. Ukiambiwa bwanangu anakuja sangapi, mwambie wakati huo wowote. Maana wewe zikiwa ule ndugu anakuuliza wewe kwa dhamana gani? Waweza sema na mjibu vizuri. Anakuja hapa saa mbili, akakuvamia saa moja, utafanya nini? Utafanyaje? Lazima uwe pazia, uwe kinga ya nyumba yako, uwe kinga ya mzee wako. Akiulizwa masaa sio, mwambie ah, yeye anakuja tamu yote bwana. Kasa nje mzee wako kukutana naye hapo njia. Ukikaa hapo tamuone na ukienda huko lazima utakutana naye barabarani. Kwa sababu gani? Usipatie mwelekeo kamili. Maana unajua anatafutia na sababu gani? Mungu mwema kwa bibi. Lakini si mtu kuumiza moja. Wewe unajibu maneno 100. Wewe mama tutakuwa hujaiva. Hujaiva. Na kile mnachopanga lazima kiwe siri ndani yenu. Kiwe siri mpaka siku ile kitatendeka. Kitatendeka. Mnapokuwa vile na siri, basi mwanadamu kwa kuchunguza ni kwa vigumu. Mwanadamu huwa anatafuta mwanya tu. Aidha kwa bibi, watu sana sasa sisi wanawake ndio tunatumiwa. Atafute mwanya kwako, ajifanye kuwa rafiki. Sana sana anakuja kwa lengo kwa yule ni rafiki yangu. Na wewe unampenda kwa sababu ni rafiki yako. Akija rafiki yako unampikia chai kwa haraka, anakunywa, mnaongea maneno ambayo hayastahili. Lakini mume wako akija unachelewesha chai. Hapati chai kwa haraka. Atangoja mpaka ana hasira toke. Anaenda kwa barabarani maskani. Wewe ukifanya nini kwa nini? Lazima uwe na mwelekeo. Mtoto akija kama hivyo, wasiwe vikwazo. Watoto ni baraka. Na baraka hiyo teleta wewe mwenyewe. Uwe pazia, uwe na kimya kizuri, basi mwanamke ni vitu vidogo vidogo. Si vitu vikubwa. Ah. Vitu tu vidogo vidogo tunza mtoto. Naye anatakana atunzwe kama vile. Na pale sasa ndipo Kristo atachukua sehemu mahali pale na aongee na wewe. Na nyumba yako kama haina kitu, ataifanya iwe na kitu cha muhimu, cha muhimu. Kwa sababu umetenda jambo jema ndani maisha yako. Bali moyo mbavu utangaza bali moyo wa kumbavu utangaza ukumbavu.
aliye mpumbavu anatangaza upumbavu wake. Unakaa na mumeo, kesho unaambia rafiki yako, kumbe rafiki umemwambia naye hali yake ni hiyo hiyo, anatafuta bwana wake. Anamvivia wapi njiani? Ujaona mtu na rafiki yake na amepoteza mwanake kwa sababu ya rafiki yake, utafanyaje? Na ulisema mwenyewe, nami nikatamani na nikaona heri nitafute nikae naye. Ukiangalia mchokozi wa kwanza ni wewe. Kwa hivyo lazima uangalie, lazima uwe unaangalia, unalinda nyumba yako, unachunguza nyumba yako, unafanana na nani, ama ule rafiki yako. Mtu mlikuwa sitaki mambo na rafiki, eti bwanangu uko pale, ni rafiki yangu akuja, mimi eti nina jikoni nipike, na jikoni yenyewe liko mbali mpaka pale. Huko unjua hata naangalia wanaongea nini, wewe usijua. Wanasema ni rafiki yangu tu uko pale, kumbe rafiki yako ana mambo mengi. Bwana amekuja pale ni mtamani. Na njia rahisi atakupata nyumbani kwako. Siku kigonjeka tu, huyo huyo rafiki yako ndio mtu wa kwanza kuosha vyombo. Anakuja aoshe vyombo, afanye usafi, wewe unasikia raha, lakini kumbe si raha unafanjua. Kitu chenye kinafanyika ni bwanako anachukuliwa. Kwa hivyo ni hayo, wapendwa, nikubarikiwa.